Dada, naomba nauli. He? Naomba nauli? Eh, naomba nauli. Uone taa hivi. Nauli kula. Unakuja hivi unajilamba. Sina na nini? Wewe utaanza kweli kwa na mimi? Mimi kaja nimepata bwana wa bana. Naomba nauli. Kwa nini shati ya sisi ya kwa nini? Sasa dada yangu mimi nitaendaje? Naomba nauli. Ah. Mimi nakutendea na mguu.